أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رمضان لا تكتبوا من زالات ويصالي شوية يكتبوا. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بإذن الله تعالى ومنه وكرمه وتوفيقه، تنندليا نا دروس كون كتاب الوجيز في عقيدة السلف الصالح. نكتيك مجلس اليوبيتا تلكوة نندليك وزنمزي أهل السنة والجماعة وكبينيش أهل السنة نكناناني، لكن في لفيل سيفة أهل السنة والجماعة نزيبي. لو شيخ أنا مرزية وكتوب مختصري كوسيانا أهل السنة والجماعة. قال حفظه الله: وصفوة القول في مفهوم أهل السنة والجماعة نمختصر ويوتت ليزنغمزة كوسيانا أهل السنة والجماعة مختصر واكن كان يفوتاب أنها الفرقة التي وعدها النبي صلى الله عليه وآله وسلم بالنجاة من بين الفرق. تتموه كوانزا أهل السنة والجماعة ndio kundi pekee ambalo bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliliahidi kufaulu na kusalimika miongoni mwa makundi yote yatakayoibuka. Wamadaru hadha alwasfi ala ittiba'i sunnah, na ahlu sunnati wal jamaa wanipata sifa hii ya kusalimika na kuokoka kutokana na adhabu ya Allah kwa sababu ya kufuata sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa muwafaqatu ma jaa biha min al-i'tiqad wal ibadati wal hadi was suluk wal akhlaq, na kwa kuwa wanafikiana wanaendana na kile kilichofundishwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam katika mambo ya itikadi, katika ibada zao, katika miongozo wanayofuata, katika tabia vile vile na maadili. Wa mulazamatu jamaati almuslimin, lakini pamoja na yote haya wanalazimiana na jamaa ya Waislam na kundi la Waislamu waliopo katika haki. Wa bihadha la yakhruju taarifu ahli sunnati wal jamaa an taarifi salaf, na kwa maana hii utambulisho wa ahlu sunnati wal jamaa hauachani na utambulisho wa as-salaf. Tumeeleza kwamba as-salafu ni wale ambao wanashikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo neno as-salaf lina maana sawa na neno ahlu sunnati wal jamaa. Waqad arafna, na tumetambua katika majalis zilizopita, أن السلف هم العاملون بالكتاب المتمسكون بالسنة. كما ونويت السلف نوالي أنباو ونكفني كازي كتاب الله سبحانه وتعالى ونكش كمان لسنة زاب ونمتون محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إذن فالسلف شيخ نسيم ايكي ونهيفيو تتنبوه كما السلف هم أهل السنة ndiyo hasa ahlu sunna alladhina anahumu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, ambao walikusudiwa na bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa ahlu sunna humu salafu salih, na ahlu sunna ndiyo wema waliotangulia. Wa man sara ala nahjihim, na wale ambao watafuata mwenendo wao. قال: وهذا هو المعنى الأخص لأهل السنة والجماعة. نهين يومان هاليسي يومان معلوم يومان بكي أهل السنة والجماعة.
yani wanashikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wanazienzi na kuzihuisha sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qala fayakhruj min hadha almaana, baada ya kutambua maana ya ahlus sunna wal jamaa, kwa hiyo wanakuwa nje ya maana hiyo, kullu tawaif almubtadi'a wa ahli alahwa, makundi yote ya bid'a na makundi yote ya watu ambao wanafuata matamanio ya nafsi zao, kal khawariji wal jahmiyati wal qadariyati wal mu'tazila wal murji'a wal rafida. Kana vile khawarij ni kundi katika makundi yaliyopotea, na kila kundi hapa lina historia. Wal jahmiya vile vile ni jina la kundi, wal qadariya ni jina la kundi, wal mu'tazila na kuna kundi vile vile linaitwa mu'tazila, wal murji'a na kuna kundi jingine linaitwa murji'a, wal rafida na marafida ambao ni mashia. Hawa mashia tunawajua, lakini khawariji asili yao walikataa hawa kuwa chini ya utawala, wakajitenga kwamba hatutaki sisi kuwa chini ya Ali wala hatutaki kuwa chini ya Muawiya. In alhukmu illa lillah, hukmu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kulipotokea mgogoro baina ya masahaba, wakateuliwa masahaba wawili ili wasuluhishe, likapatikana kundi la khawariji, wakasema hapana, tunataka Allah ndiye awe hakimu. Nyinyi mmewapa hukumu wanadamu kama sisi, na Allah anasema ndani ya Qur'an hukumu ni ya Allah. Lakini maskini wameghafilika kwamba hiyo hukumu ya Allah vile vile, ili uifikie ni lazima upitie wanadamu, upitie wanachuoni. Kwa hiyo hapo likajigawa kundi la khawarij. Na hili jahmia ni kundi la Jahm ibn Safwan, ni watu ambao walianzisha fikra zenye upotevu hususan kuhusiana na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na mambo mengine kadha wa kadha. Walqadariya, hili ni kundi ambalo linaamini imani tofauti ahli sunna wal jamaa katika milango ya qadar. Hawa katika imani yao kubwa mpaka wanipata hilo jina, wanaamini kwamba al-amru unufun. Al-amru unuf maana yake ni kwamba Allah hatambui jambo mpaka hilo jambo litokee. Wanavyoamini wao, Allah hatambui jambo analotaka kulifanya mja mpaka jambo litokee. Yaani hapa ulipo nini utafanya baadaye, wao wanaamini Allah hajui. Nini utafanya baada ya hii darsa, kwao Allah hilo halijui. Mpaka ufanye, Allah ndio anajua. Na tabaan hii ni itikadi batil, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hata kabla hajamuumba mja anajua mja atafanya nini, mwanzo wa pumzi yake mpaka mwisho wa pumzi yake, na anajua atakuwa mwema au muovu, hatima yake itakuwa pepo au itakuwa moto. Kwa hiyo hawa al-Qadariyya wamekuja kulipinga hilo sala, ndio maana wakaitwa Qadariyya, yani wanaamini kama vile wanadamu ndio wanamiliki qadar. Kuna kundi ambalo ni kinyume na hawa linaitwa al-Jabriyya, lakini hapa Sheikh hajalitaja. Wal Mu'tazila, na kundi jingine katika makundi yaliyopotea ni kundi la Mu'tazila la Wasil ibn Ata, ambaye alikimbia majlis nafikiri ya Al-Hasan al-Basri, alijitenga akaanzisha misimamo tofauti na misimamo ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo kundi hilo vile vile likaitwa Mu'tazila, kwa sababu asili yake aliyeanzisha alijitenga na kundi la shekhe wake akaanzisha kundi lake. Kundi jingine al-Murji'ah. Al-Murji'ah ni wale ambao wanasema wanachelewesha imani na matendo. Yaani wanasema ukiwa na imani ufanye mabaya, utakavyofanya imani yako haidhuriki. Kwa hiyo wanasema matendo na imani havihusiani. Katika itikadi zao kubwa ambazo jina lao vile vile wanipatia hapo ni itikadi hiyo. Warafidha, na hawa marafidha tunajua kuwa wanaitwa mashia katika majina mengine, au shia ithna asharia, na wameitwa arrafidha kwa kuwa walikataa akumsapoti kiongozi wao wakati huo alipowataja kwa wema Abu Bakar na Umar radhiallahu ta'ala anhuma. Wakaukataa utawala wa hao watu wawili, kwamba sisi hatukubaliani kwamba Abu Bakar alikuwa ni kiongozi na Umar alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo wakakataa utawala wao, ndio maana wakaitwa arrafidha, kwa sababu neno linatokamana na arrafdu,
Na tabia makundi yote, majina ya makundi hayo ni anwani vile vile ya itikadi zao. Ana majina ya makundi yao yanaendana na kile ambacho wanakiamini, ama chanzo ni kitu ambacho waliwahi kukifanya katika historia. Kwa hiyo hata mashia hawa wanaitwa mashia, kuna sababu pia kuitwa shia. Wakiitwa ithna asharia kuna sababu, wakiitwa imamia kuna sababu, wakiitwa rafida kuna sababu, na majina yote manne ndio yataja ni majina ya mashia. Kwa hiyo Sheikh anasema tunapozungumzia ahlus sunnati wal jamaa, kwa maana hii tuliyoeleza kwamba ni wale wanaoshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haya makundi mengine yanatoka automatic, hayamo katika ahlus sunnati wal jamaa. Na haya aliyotaja ni baadhi ya makundi ambayo yanatoka kwenye maana ya ahlus sunna wal jamaa. Wagairuhum min ahli albid'i mimman salaku maslakahum, na wengine katika watu wa bid'a ambao wanipita na pito ya makundi haya haya yaliyopotea. Qala fa sunnatu huna tuqabilu albid'a, tunapozungumzia ahlus sunna neno as-sunna kinyume chake ni albid'a, wal jamaa na jamaa tuqabilu alfurqa kinyume chake ni kufarikiana. Kwa hiyo ahlus sunnati wal jamaa wanafuata sunna lakini bado ni kitu kimoja. Ndio maana ahlus sunnati wal jamaa waishi sehemu tofauti, waishi zama tofauti, lao litakuwa ni moja kwa sababu chimbuko la imani yao ni kitabu cha Allah na sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qur'ani ni ile ile, nenda utakapokwenda. Hadithi ni zile zile, nenda utakapokwenda. Kwa hiyo madamu chanzo ni kimoja, maana yake imani zao haziwezi zikatofautiana. Ahlus sunna wal jamaa waliopo Tanzania mathalan, unaweza kuwafananisha na ahlus sunna wal jamaa waliopo sehemu yoyote katika dunia hii. Ahlus sunna wal jamaa waliotangulia, walioishi kabla ya zama hizi, hawatofautiani na ahlus sunnati wal jamaa wanaoishi zama hizi. Inawezekana baadhi wakawa na mapungufu, lakini atabaki kuwa ni mapungufu binafsi, ila vyanzo ni vile vile. Na ahlus sunna wal jamaa wanaoishi zama hizi hawatofautiani na wale ambao watakuja baada ya zama hizi, kwa kuwa mwongozo utabaki ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hiyo Sheikh anasema as-sunna kinyume chake ni al-bid'a na al-jamaa kinyume chake ni al-furqa. Qal wa huwa al-maqsud fi al-hadith allati waradat fi luzum al-jamaa wan nahy 'an at-tafarruq. Na hii jamaa kuwa kitu kimoja ndio jambo linalokusudiwa kwenye hadithi kadha wa kadha ambazo zinakuja kutuelekeza Waislam tushikamane na tuache kufarikiana. فهذا الذي قصده ترجمان القرآن. نما نهي في لفيل ديو إليو كسوديو نمفسير مكو قرآن كتكما صحابة بين عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما. عبد الله ابن عباس كتك القاب ذاك معروف أنيت ترجمان القرآن يعني متالام وكو يفسير القرآن. نهو يلمياك أسلمية قوة متكوة كما صحابة حاجة تكوة كما تومي. Kwa sababu Ibn Abbas anafariki, bwana mtume Muhammad au bwana mtume anafariki, Ibn Abbas bado ni mdogo, hajawa na maarifa ya hivyo miaka labda 13 au miaka 14. Kwa hiyo baada ya hapo ndio akakaza msuli kupita kwa sahaba huyu, anapita kwa huyu, anakusanya elimu mpaka akawapita wale watu wazima katika masahaba, walijifunza moja kwa moja kutoka kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lakini zaidi ya juhudi yake vile vile alibahatika kuombewa dua nzuri ya elimu na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bwana mtume alipomwombea, Allahumma faqihu fi din wa allimhu at-ta'wil, ewe Allah mpe ufahamu Ibn Abbas katika dini na umfundishe maana ya maneno yako ambayo ni Qur'an. Ndio maana ukisoma historia Ibn Abbas, yeye mwenyewe alikuwa ni kama vile university, nyumbani kwake alikuwa anakaa na ndio madrasa yake, ndio chuo chake. Asubuhi labda wanaingia watu wa fiqhi, wanasoma fiqhi, wanatoka wanaingia watu wa hadithi,
wanasoma wanatoka, wanaingia watu wa tafsiri wanasoma wanatoka, na maisha yake yalikuwa hivi. Kwa hiyo mwenyewe alikuwa ni kama vile chuo kizima kwa elimu kubwa aliyokuwa nayo, na hiyo ni kwa baraka ya dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo turjumanu al-Qur'an ameikusudia maana hiyo vile vile wakati anafasiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo nyuso zitameremeta na nyingine zitapauka. Yawma tabyaddu wujuhun, siku ya kiyama ni siku ambayo baadhi ya nyuso zitakuwa na nur, zitakuwa nyeupe, zinameremeta. Wa taswaddu wujuhun, na nyuso nyingine zitakuwa na giza, zitakuwa nyeusi. Qal Ibn Abbas yakasema, tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa, nyuso ambazo zitakuwa ni nyeupe ni nyuso za ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo aliposema al jamaa, anakusudia ni wale wa ambao wanaishi kama kitu kimoja, ni wale ambao hawajafarikiana katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa taswaddu wujuhu ahli al bid'ati wal furqa, na nyuso zitakazokuwa nyeusi ni nyuso za watu wa bid'a na watu wenye kufarikiana katika kufuata Uislamu na katika kufuata dini. Sheikh anamalizia mlango huu kwa kusema wa lafdhu salafu salih, na hili neno as-salafu salih yuradifu mustalaha ahli sunnati wal jamaa, kama alivyotangulia liko sawa katika maana na neno ahli sunnati wal jamaa. Yani ahli sunnati wal jamaa as-salafu salih ndio hao hao. Kama yutlaku alayhim aidan, lakini vile vile ahlu sunna wal jamaa as-salafu salih, kuna majina mengine wanaitwa kwa majina hayo, kama vile ahlu al-athar, ni jina lao pia, hili ni jina la ahlu sunna wal jamaa. Kwa hiyo ahlu sunna wal jamaa wanaweza wakajiita sisi ni ahlu al-athar, lakini vile vile wanaitwa ahlu al-hadithi, jina lao hili. At-taifatu al-mansura, jina lao. Al-firqatu an-najiya, jina lao. Ahlu al-ittiba'i, vile vile jina lao. Mwisho kabisa al-ghuraba, ahlu sunna wal jamaa vile vile wanaitwa al-ghuraba. Qala wa hadhihi al-asma wal itlaqat mustafidhatun min ulama'i salaf, na haya majina tuliyoyataja kuwa ni majina wanaoitwa kwayo ahlu sunnati wal jamaa ni maarufu haya kwa wema waliotangulia, na yalikuwa ni majina ambayo yanatumika. Alasaf, sasa hivi kinacho tutafuna ahlu sunnati wal jamaa, tunagombea haya majina, kila mtu anagombea haya majina, wakati alasli sio kugombea majina, ni kugombea a'mal. Ahlu sunna wal jamaa wajiti ahlu sunna wal jamaa wajiti as-salaf wajiti ahlu al-hadith wajiti at-taifatu al-mansura, yote ni majina yao. Lakini kikubwa kinachoangaliwa, je, wameshikamana na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Tofauti na hapo yatakuwa asma bila musamma, ni majina tu watu wanang'ang'ania, lakini ni majina ambayo hayana uhalisia kwa wale ambao wamejiita. Kwa hiyo ahlu sunna wal jamaa wako huru kutumia majina haya, kikubwa watambue hukumu yao haitokuwa kwa mujibu wa majina yao. Hukumu yao itakuwa pale wanaposhikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sheikh atakuja kuzungumza huko mbele katika mambo ambayo yanatuchanganya zama hizi. Watu wanifanya taasisi ndio nembo ya ahlu sunna wal jamaa, taasisi zimefanywa ni dini, wakati taasisi ni kitu kinachotusaidia kupeleka dini mbele. Taasisi kama taasisi sio dini, ni kitu kinachotusaidia kupeleka dini mbele. Maana haya maneno, inawezekana wewe unafanya na taasisi hii, yule anafanya na taasisi ile, na mwingine anafanya na taasisi ile kule, lakini mwisho wa siku yote nyinyi msimamo wenu ni kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo nyote mtakuwa ahlu sunnati wal jamaa. Haina maana ahlu sunna wal jamaa lazima Tanzania nzima tuwe na taasisi moja tu, tunaweza tukawa na taasisi zaidi ya 10,
lakini mwisho wa siku tunaziendesha vipi taasisi zetu? Je, kwa mujibu wa kitabu na sunna au tofauti na hivyo? Kana msimamo wetu, itikadi yetu bado iko kwenye kitabu cha Allah na sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaendelea kubaki kuwa ni ahlu sunna wal jamaa, tofauti na vile ambavyo watu wanaelewa hivi sasa. Ili uwe katika ahlu sunna wal jamaa lazima uwe na taasisi fulani. Kama sio taasisi hiyo, wewe sio mwana sunna. Kwa hiyo taasisi zimefanya dini sasa.